Mtoto ikafika mahali akaanza kuniuliza mama, mbona watu wanakufanyia hivyo? Cause nilikuwa namaliza hata siku 3 bila kuoga. Na mimi ni mwanamke. Ananiuliza mama, kwani watu wanakufanyia hivyo kwa nini? Hata ningekuwa nimezaliwa msichana, ningekuwa nakufanyia kila kitu. Hadi hiyo kitu iliniuma. Huyu mtoto alikuwa anashinda kulia. Alikuwa anashinda kulia kila saa. Ananiuliza mama, saa hii una mikono. Nitasoma aje? Utakuwa unafanya kazi aje? This is Purity. She was not born as she is today. She was born as a normal lady, her body intact, until she decided to get married. Ambapo nilikuwa napitia kwa ndoa nilifanya nitoke. Na hao yote ndio wamefanya nikae hivi nikiwa sina mikono. Cause yeye hakukubali kuachwa. Kanifuata. Hakuja kunifanyia hivi. She however got a warning from her husband's ex-wife, but she ignored. Akakuja na matusi, akaongea vile anataka, kaniambia, wewe mwanamke acha nikwambie, kama mimi nilishinda kukaa hapa, hata wewe ka ex utakaa. Mimi nikakaa nikijiuliza maswali. Mbona wewe ameniambia hivyo? She was looking forward to a fulfilling marriage, but it turned into a nightmare and cost her her arms and her 10-year-old son. Tu alikuja ngojeka tu kitu hata uelewi. Tu alianza kufura mwili mpaka miguu. Kupelekwa hosi. Mtoto hakufika. Alikufia tu kwa njia. Kwa njia kienda. Pole, pole. Pole Pili. Watazamaji, mimi naitwa Purity Muthoki kutoka Makueni. But kwa saa hii niko Mlolongo. Mimi vile mnaniona sikuzaliwa nikiwa hivyo, nilizaliwa nikiwa sawa. But marriage ilifanya nipoteze mikono yangu. So, mimi nilisoma vizuri, nikamaliza shule. Kumaliza shule, nikapelekwa college ya saloon. But sikuwa nafanya hiyo yenye nilisomea. My mama alikuwa business woman kwa soko yetu. So, mimi nilimaliza shule, cause nilimaliza shule na nilizaa nikiwa shule, nikarudi shule nikamalizia. Mimi pia nilimaliza shule, mamangu alikuwa business woman, nikaanza kufanya kazi na yeye. Mamangu alikuja akapass, akakufa 2016. 2016 mimi na brother yangu tukaendeleza ile kazi. Kafika mahali Ilikuwa kazi ya aina gani? alikuwa na boutique. Kuendeleza ile kazi, kafika mahali katushinda. Kazi ikaisha. So nikaona majukumu hapa imekuwa mingi na niko na mtoto. Nikatoka, nikaenda Nairobi. Nikaacha mtoto wangu na bibi ya brother yangu nyumbani. Mimi kuna Nairobi nilienda zaidi za Kibera. Cause my father alikuwa anaishi huko. So mahali alikuwa anakaa, nilienda kuishi hapo na brother yangu. Tu babangu ile tulisika mamangu hakurudi Nairobi tena. Alikaa nyumbani. Mimi nikapata kazi ya hoteli. Although kazi ya hoteli nilikuwa nafanyia 200 kwa siku. Mimi nikaona hii ni pesa kidogo, but nikafanya nikitafuta kazi nyingine, but sikupata kazi. So jamaa mwenye alinioa alikuwa customer wetu kwa hiyo hoteli. Alikuja akanitongoza, tukaelewana, tukakaa for 1 year, ndo akanipeleka kwao. Nipeleka kwao, mimi hakuwa amenieleza kama alikuwa na wife wa karibu na kwao. So vile tulifika nyumbani, huyo bibi yake mwenye waliachana, sijui aliambiwa na nani, bwanako ameleta bibi mwingine. Mimi madamu alikuja mpaka kwa boma. Akakuja na matusi, akaongea vile anataka, kaniambia, wewe mwanamke acha nikwambie, kama mimi nilishinda kukaa hapa, hata wewe ka ex utakaa. Mimi nikakaa nikijiuliza maswali. Mbona wewe ameniambia hivyo? Na kweli Kama uliona kama ako na wivu na ndoa yako. na kweli mimi ndo nani sasa nitaishi hapa? Na alikuwa na 5 years. Mimi nikaanza kujiuliza maswali. Nikaambia huyu jamaa, mimi hapa nao sitaka. Cause unaweza niache hapa nikuje niuliwe. Kaniambia hapana, hiyo ni wivu ya wanawake tu kawaida yenu. Nikamwambia ni sawa, but mimi nilikuwa nimeamua kukaa nyumbani, sitakaa turudi na wewe. Kaniambia ni sawa. Si vile tulirudi,
tulikuja akaniambia nifungue kazi ya kibanda ya kuuza mboga. Akanikingulia. Nifungulia kazi kitu nilikuwa inaleta shida kwa hiyo kibanda. Kuja anapata makasema wanaume. Ananiuliza mbona hii kibanda yako kila saa napatanga kasema wanaume. Mimi nikamwambia hiyo swali mimi siwezi kukujibu. Cause mimi siendeangi mtu kwa nyumba. Wao wanajileta. Kaendelea hivyo. Vile vile. Akakuja tena. Akaniuliza nimekuuliza mbona hii kibanda yako inajaanga wanaume. Mimi nikamwambia mimi hapa sitakujibu. Last alinipiga mbele ya makastoma. Hapo kwa kibanda. Na nifunge hiyo kibanda na niende kwa nyumba. Mimi nikafunga. Kakaa kwa nyumba. Kukaa kwa nyumba. Kakuwa hatuelewani, sikuwa namuongelesha. Kanibembeleza akaniambia, wewe rudisha kibanda but ujue vile utakaa na hao watu. Sasa nikamuuliza swali. Nitakaa aje? Nitaweka kibango hapa niseme wanaume Ladies wewe. Nikamwambia nawe siwezani. Nilirudisha kibanda. Tena nikaongezea na kupika githeri. Kaanza kufanya kazi. Vile vile. Akakuja akanipiga. Mimi nikamwambia hii nayo imekuwa too much. Hata tu nikae kwa nyumba. Na si eti kukaa kwa nyumba ukiendelea hivi, mimi tutaachana. Hii mambo ya kunipiga kila saa mimi sitaweza. Although mtoto wangu alikuwa ameanza kumuogopa. Alifika mahali akamkataa kabisa. Juu alikuja akaonyesha mtoto ni kama si babake. Basi alinioa akiwa na 4, mtoto alikuwa na 4 years. Mimi nikavumilia. Hata kwa nyumba ilikuwa hivyo tu. Sasa bila alisikia story ya yule mwanamke, walikuwa wamekaa 5 years kwake na James alia. Na hapo kwao alienda akabeba mimba akazaa. Sasa hiyo kitu ikakuwa inamuaffect. Mimi nikamwambia hata hiyo si shida. Twende hosi tujue shida iko wapi. Kaniambia unanitusi, unaniita darasa zizai, juu nimekuoa na mtoto. Mimi nikamwambia sijakwambia hivyo. Nimekwambia twende hosi tujue shida iko wapi. Sasa unataka kuzaliwa? Kaniambia Na wakati mlipooana, mlikuwa mnashiriki tendo la ndoa sio? So mimi nikaona hapo kuna shida. Alikuja akachange kabisa bila alijua mwanamke amezaa. Kabisa akakuwa tu yeye ni mnyama kwa nyumba. Kiongea kitu kidogo ananipiga, ananitusi mbele ya mtoto. Na walisha hapa huwezi nizalia. Sasa mimi nikashindwa hizi ni gani. Sasa 2020 wakati wa corona mimi maisha ilinishinda kabisa. Nilitime akiwa ameenda kazi, mimi nikapaki vitu zangu, nikaenda nyumbani. Kwa sababu mtoto alikuwa ameniambia, "Mama nipeleke nyumbani nikakae na kukaa." Kamwambia sawa. Na mimi nikasema sitapeleka mtoto nyumbani na mimi pia sina amani nirudi hapa. Siwezi kaa bila mtoto wangu. Mimi nikapeleka mtoto nyumbani. Peleka mtoto nyumbani. Alikuja akapata hatuyuko, na alitoka kazi. Kanipigia simu akaniuliza, "Kwani umeenda wapi?" Kamwambia mimi nimeenda kwetu, maisha yako imenishinda. So, wewe unaweza kaa na mwenye unataka. Mimi wacha tu nikae maisha yangu. Kaniambia ni sawa. Kesho yake alikuja nyumbani. Kuja nyumbani tukakaa chini, tukaongea. Kamwambia mimi maisha yako imenishinda, kila mtu akae maisha yake. Akasema ni sawa. Mimi kutoka hiyo siku nilimublock. Mimi sikuwa naongea na yeye. So, mwezi wa 6 hiyo mwaka. Sasa akikuja nyumbani alitumia simu ya babangu kumpigia. Akamwambia msichana wako ameniambia nimkujie. Babangu yeye hata hakushughulika. Hakuniambia, hakuniuliza kitu yoyote. So vile alikuja ilikuwa ya Saturday. Na alikuja kitu 6 nyumbani. 6 asubuhi ama jioni? Jioni. Na hakufika nyumbani hiyo masaa. Ile babangu alikuwa anaeleza nikiwa nimeumia. Alikuja 6 akampigia simu, akamwambia kuja kwa soko fulani niko hapo. Akaenda. Babangu akabaiwa pombe. Walikaa kutoka 6 mpaka saa 3 ya usiku. Ndio walikuja nyumbani. Kuja nyumbani hata huyo jamaa kuingia kwa boma kwanza. Babangu alikuja akaniita. Mimi nilikuwa tu hapo sitting room. Nikiwa nimetulia hapo. Akaniita. Anambia msichana wangu ukuje.
Nikajiuliza babangu ananiitia nini nje saa hii? Hataki tuongelelea kwa nyumba ananiita nje. Nikasimama kwa mlango. Nikamuuliza anasema aje? Cause alikuwa mlevi. Kaniambia bwana wako amekuja, ameniambia mlikuwa mmeelewana akukujia. Haya. Nilistuka. Nikamuuliza surely. Mimi tangu atoke hapa mwezi wa 3, sijaongea na yeye. Nilikwambia siongeangi na yeye. And au kama msema amenikujia usiku, angekuja mchana. Kaniambia, mimi unajua mahali mlipatana sikuwa. Enda uongee na yeye. Ndiko nje ya gate. Nikamwambia siendi. Kwa sijui huyu mtu amekuja na nia gani huko usiku. Kaniambia haya ni sawa. Acha akuje nimpe nyumba ya brother yako, alale tuongee asubuhi. Nikamwambia hapo iko sawa, ina make sense. Babangu akaenda akakuja na yeye. Kukuja na yeye, unajua bila alitoka ili sasa amuendee, mimi niliingia kwa bedroom yangu na nikafunga. Sasa vile walikuja wakaingia sitting room, akampakulia chakula. Wakapiga story. Huyo jamaa akaambia babangu, "Hebu shika hii pesa uende uongezee pombe, ukuje tuongee." Usiku. Kumbe alikuwa na chenye alikuwa amepanga. So vile babangu alipewa pesa akaenda. Huyo jamaa akaanza kuniongelesha nikiwa bedroom. Mimi nikamwambia, "Mimi sitaki story zako saa hii. Kama ni kuongea uende ulale kwenye umeambiwa, tuongee asubuhi. Mimi sitaki story mingi." Akaniambia ni sawa. Unajua mimi nililala nikasahau kama kulikuwa na mtu sitting room. Sasa saa 5 ya usiku, najua nyumba yetu imejengwa hapa juu, imeacha nafasi. Ndio jishikilia uingie ndani. Saa 5 ya usiku nilisikia mabati ikipiga kelele. Nikainua kichwa. Nikapata jamaa amejishikilia mbao. Sasa anataka kuingia kwa room yangu. Nikamuuliza Boni, unaenda wapi? Kaniambia wewe tulia. Tulia nakuja tuongee juu umekataa tukiongelelea sitting room. Unajua jamaa aliingia na akajirusha kwa kitanda. Kitanda sasa ikaingia na ndani. Kikafunjika. Jamaa sasa alianza kuninyonga. Hata kuna nilikuwa na maalamu, imeisha juzi. Ya makucha vile alikuwa amenishika. Sasa vile alikuwa ameninyonga hivi. Nikamshinda nguvu nikafanya hivi. Akatoa. Sasa vile nilingangana na yeye nikamrusha akaenda kuanguka chini. Mimi hata sikujua kama alikuwa anapanga. Cause vile aliamka hapo aliamka na hasira. Akachomoa panga kwa waist. Ndio akashika hivi anidunge kwa tumbo. Nikapiga panga kapitia hapa. Bisa nilikuwa nadhani ni jokes. Nikamuuliza Boni, hizi ni gani? Kaniambia zimekuita tuongee ukakataa. Okay, mimi nilikuwa nimeamua kukuua na nijue. Mimi nikasema niliambia Mungu kama ilikuwa hivyo, wacha tu ifanyike. Cause sina otherwise. Tuko wawili hapa na sina nguvu ya mwanaume. Huyo jamaa alianza kunikatakata kichwa. Nikaekelea mikono hivi. Ndizo hii Max tunaona hapa. Nikizuia. Saa vile mikono iliganda. Huyo jamaa alikuwa anachukua mkono moja, anaekelea hapa kwa kitanda anakata hivi. Nikisikia na nikiona. Sio damu kumwangia kama maji. Na ni kwenu? Na ni kwetu. Nilipiga duru, but alikuwa amefunga mlango. Main mlango. So na yangu pia ilikuwa imefungwa. Wazia alipitia juu. So mimi nikapiga duru. Unajua hata ukistuka hutoangi sauti sana. Ulikuwa umepanic. So mimi nilijifanya nimekufa. Nikakauka kabisa. Nikajifanya nimekufa ndo atoke nje. So vile nilijifanya akanitingisha hivi. Akaona huyu ameisha. Hiyo panga alikuwa anikatakata naye. Alichukua akadunga hapo ikaingia ndani. Kwa kichwa yako? Kwa kichwa yangu. Mpaka unakuanga na shimo kubwa sana. Kwanza wakati wa baridi inanisumbuanga sana. Naanzanga kuuma. Akaenda akafungua mlango. So vile alifungua mlango, alikaa chini hapo nje. Akasema chenye alikuwa amekuja kufanya, amefaulu. Ameua pia yeye auawe. Ile tu nilikuwa naelezewa. Alichukuliwa na mob justice. Akapelekwa nje ya gate. So hapo ndo alipigwa akakufa mara hiyo hiyo. So mimi nilichukuliwa nikapelekwa. Ilikuwa usiku? Ilikuwa usiku saa 5 usiku. Mimi nikachukuliwa nikapelekwa hosi. Kupelekwa hosi
Nilikuwa tu najisikia tu kidogo. Nilikuwa naomba tu maji kila saa. Nikaambiwa hakuna maji. Sasa vile nilifikishwa hosi. Kufika hosi madaktari waliniona. Wakakimbia. Wakauliza umetuletea mnyama ama ni mtu? Cause ilikuwa nimerakatwa. Nyama zilikuwa zimemwagika kumwagika. Juu nilikuwa nimebebanishwa na mattress. Singebebeka hivyo. So ulichukuliwa tu pale ulikuwa kwa kitanda? Yeah. Nikabebwa na mattress nikaingizwa kwa gari. Daktari wakauliza ni mnyama mmetuletea ama ni mtu? Nikaongea nikasema tafadhali saidieni. Sasa walikuja wakanichukua. Kunichukua nikapelekwa theater. Kupelekwa theater walikuwa wananiongelesha wakaniambia Purity, tutakubali tu tukutoe mikono cause imeharibika haiwezi shoneka. Cause vidole zilikuwa zimemwangia kwa mattress. Sasa mkono hapa ilikuwa imekatakatwa kabisa. Ilikuwa manyama zilikuwa zimening'inia hivi. So ikabidi wanitoe. Nikamwambia sawa, nitoeni cause mimi naumia. Vile nilikuwa napigia story wakinishona. Mimi kesho yake nilijipata kwa ward. Nikiwa sina mikono. Sikuamini. Nilikuwa naona kama ni ndoto. Cause nilirudisha kichwa nyuma. Kesho jana yake nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafua nguo. Saa hii nimekuwa kama mtoto. Tena kwa ward nikawaambia madaktari, tafadhali mimi hebu mnidunge sindano nikufe. Siwezi ishi hivi. Kaniambia utatulia kazi yetu ni kutibu si kuua. Nilianza kulia. Nikijiangalia siamini kama ni mimi. Cause hata hii jicho moja iliaffectiwa. Cause vile hiyo panga vile ilipita hapa ilimguza hadi hapa kwa jicho juu. So hiyo jicho ilinisumbua nilikuwa naona na jicho moja. Mimi nikaona hapa maisha imefika mwisho kabisa. Nilikaa hosi nikitibiwa, nikipigiwa story. Ile tu nisipatwe na depression. Yaani sikuwa nakaa peke yangu, nataka nilikuwa na madaktari. Nilikaa hosi 1 month. Na nikatoka nikaenda nyumbani. Wacha nishukuru umeirebu wa kwetu, toa Semoseo. Alisimamia kila kitu bili ya hosi. Katoka hosi nikaenda nyumbani. Ndio ulikuwa kwa news. Ja. So mimi vile nilifika nyumbani. Sasa nikakuwa na changamoto. Acha nirudi nyuma kidogo. Mwenye alikuwa na yeye hosi. Ilikuja akafika mahali. Akachoka na mimi. Akaniacha hosi na akaenda nyumbani. Mimi niko hapo. Siwezi jipea chakula. Lazima utafutiwe mtu. Huyo mtu wa kutafutwa ina take time. Alikuwa nani kwako? Alikuwa aunti yangu. Aliniacha hapo na akaenda nyumbani. Sasa walikuwa wanatoania jutes za kuja kukaa na mimi. Hao wengine walikataa. Walisema wako na kazi hawawezi kuja. Mimi nikasema ni sawa. Mimi nikaachwa hapo, nikatafutiwa mtu. But nikasema niende nyumbani. Nikamwambia daktari niende nyumbani. Hapo naweza kuwa at least. Cause wanaona hapo ni mbali ukuje huko. Mimi vile nilitoka, nikaenda nyumbani. Maisha ikakuwa ngumu. Vile nilikuwa natarajia, ikakuwa ni shida. Kufika nyumbani hawa tu walikuwa hawataki kuniona. Wanaongea vibaya. Ati ungevumilia kwa ndoa, ungekuwa saa hii huna mikono. Ungevumilia kama sisi. Yaani wanaongea vitu zinakuuma, but unavumilia cause huwezi jifanyia kitu yoyote. Huko tu. But nilikuwa nategemea mtoto wangu sana. Nikilala sana mtoto alikuwa anakuja ananiamsha. Ananiambia mama, amka nikupee chai. Lunch, amka nikupee chakula. Mimi nikakaa nilikuwa nimevumilia hayo yote. But nilikuwa nimebeba babangu kwa roho sana. Sikuwa nataka kumuona. Cause nilisema ni yeye alisababisha hii. Cause angekataa mwanaume akuje nyumbani. Singekuwa hivi. Kakuwa tu sitaki kuona babangu niko na stress za mikono, niko na stress za babangu. Watu ndio hawa tena wananiumiza roho. Mimi nikaambia Mungu ulikuwa na sababu. Wewe wacha tu.
ufanye tu vile ulikuwa unataka. Mimi nikakaa tu nikitegemea mtoto wangu kila kitu. Alikuwa na miaka mingapi wakati huo? Nilikuwa na miaka 10. Mimi nikafika mahali tu nikaambia Mungu hata heri nikufe. Cause yenye napitia ningekuwa na mamangu, singekuwa napitia hayo yote. Mtoto ikafika mahali akaanza kuniuliza, mama, mbona watu wanakufanyia hivyo? Cause nilikuwa namaliza hata siku 3 bila kuoga. Mimi ni mwanamke. Ananiuliza, mama, kwani watu wanakufanyia hivyo kwa nini? Hata ningekuwa nimezaliwa msichana, ningekuwa nakufanyia kila kitu. Hadi hiyo kitu iliniuma. Mtoto wa kijana anaongea hivyo. Kaambia mtoto wangu, haina shida, Mungu anajua. Huyu mtoto alikuwa anashinda kulia. Alikuwa anashinda kulia kila saa. Ananiuliza, mama, saa hii una mikono. Nitasoma aje? Utakuwa unafanya kazi aje? Mtoto anaanza kulia, namwambia, wacha kulia. Mungu ndiye anajua chenye amepanga juu yetu. Niambia ni sawa. Nikakaa tu nilikuwa nimevumilia hayo. Sasa 2021 sijui kitu yangu ya kuumia ilikuja ika-affect mtoto. Mtoto alikuja angojeka tu kitu hata uelewi. Mtoto alianza kufura mwili mpaka miguu. Alikuja akachange kabisa. Ukimuuliza kama anasikia uchungu, anasema hapana. But unaona hayuko sawa. Ambia babangu, hebu mshughulike vile mtoto anapelekwa hosi. Mtoto alipelekwa hosi ya kwanza hapo kwetu. Akaenda akapewa tu madawa. Pewa madawa. Tukaambiwa tumpeleke hosi yenye nilikuwa nimelazwa Makueni. Sasa mtoto kupelekwa hosi, mtoto hakufika. Alikufia tu kwa njia. Kwa njia kiani. Pole. Pole pia. But tutake a break kidogo. Tuendelee. Kuna mtu alikuwa anakuja nyumbani takutupea poa. Tulikuwa tunakaa tu hapo, mimi na babangu. Matanga haikufanyika ama ilifanyika? Ilifanyika, but watu walikuwa wanaongea vibaya. Sasa hiyo ni mavuma baada ya jifanyia chochote. Lakini watu wanaongea vibaya, wanasema si kwa chama. Wasiki mtoto. Ilibidi tena nikapigia women refu. Kamueleza. Kasimamia tu kila kitu tukazika mtoto. Ule tulizika mtoto. Hapo ndo nilifikiria kujiua kabisa. Kwa hiyo mtoto ndio alikuwa tegemeo langu. Nilikuwa naniambia mama. Alikuja kaniambia mama, usijali. Hata hivyo nitasoma, nitakusaidia sana. Tulikuwa nanikujia tu kwa akili kila saa. So vitu mtoto alikuwa ananiambia. Hadi wa leo kitu inanisumbuanga. Ulizika mtoto. Mimi nikaona sitakaa nyumbani. Kozi hapo niko na bila ulizika mtoto. Bibi ya bradhangu alikuja akaenda. Katena na bradhangu. Nikaja hapo na babangu. Mimi nikaona hapa mshifika mwisho. Kozi kuna vitu mwanamke huwezi ambia babako. Kuna vitu huwezi muuliza hadi pai. Mimi nikaona tu nitoke niende. Nilitoka nyumbani. Nikakuja huku Mlolongo. Nikikuja Mlolongo nilikuwa nimekuja kujirusha kwa ile flyover. Kufika hapo. Kitu ikaniambia hapana. Usifanye hivyo. Kozi mbona kama huku hawana panga. Mbona ukuje kujirusha? Ukajirudia. Kajirudia. Kuna best yangu. Tulikuwa tunakaa na yeye.
Nikampigia simu nikamwambia niko Mlolongo. Hakuamini. Kaniuliza wapi, nikamwambia. Kanikujia tukaenda kwake. Nikamweleza kila kitu chenye napitia. But vile niliumia alikuwa anakuja kuniona nyumbani. Kamuuliza, akaniambia ni sawa. Nikakaa kwake miezi 2. Kukaa miezi 2 akaniambia nataka kuhama, nataka kwenda Mombasa. Itabidi anitafutie fare nirudi nyumbani. Nivumilie tu. Cause nyumbani ni nyumbani. Utanifanya nini? Kamwambia ni sawa. Kamwambia ni sawa, nitajua nini nitafanya. Nirudi nyumbani? Sikurudi. Kuna best yangu alisikiza story yangu. Cause nilianza kujieleza kwa radio yetu. Inaitwa Musi FM. Kanipigia simu akaniambia kuna madam fulani best yangu anakuanga na channel yake, anaweza kukusaidia tena kuconnect na yeye. Akanipea namba, nikampigia. Kumpigia anaitwa Wambua Mwangi na ukanga wa Kikuyu. Nikampigia simu nikamweleza. Hiyo siku tu akaniambia kesho yake niamke nikienda Kikuyu. Mimi nikaamka nikaenda. Kuna nilienda akanifanyia interview, nikapata support. So sikuenda nyumbani, nilikuja nikamwambia kwenye nimeenda nimefanikiwa, acha nirudi nyumba yangu. Mungu tu atanisaidia. Na nilipata huko, nikaenda nikatafuta nyumba. Nikabai vitu za nyumba. Sasa balance ilibaki na nikafungua kazi ya kuuza manguo. So mwenye nilikuwa nafanya kazi na yeye aliniibia kila kitu. Nenda nikapata store hakuna kitu. Sasa hivyo kazi iliisha hivyo. Hadi walio sijafungua kazi ingine. Okay. So kutoka hapo nilikuwa nategemea brother yangu mwenye nilikuwa nafuata. Yeye alikuwa ananisaidia. Kwa kila asubuhi alikuwa lazima ajue nimekunywa chai ama sijakunywa. Brother yangu ilifika mahali akapotea kwa plot. Kwa nilikuwa najulikana huko. Katika akanipigia simu. Kaniambia Edwin, tuko na 2 weeks akuji. Tukimpigia simu ni mteja. Hata mimi nilikuwa nampigia simu napata ako mteja. So nikaenda huko. Nikapata ni ukweli. Hayuko. Nikapigia bastiboni wetu. Kamwambia Edwin hapatikani 2 weeks. Sasa tukatoka tukaanza kumtafuta. Tukamtafuta kila mahali, Stimochali. Kila mahali. Tulienda tukampata Kenyatta ICU Kiwaonge. Brathangu alikuwa na breathe na machine. Alikuwa analishwa na pipes kwa sababu alikuwa ameumizwa sana kichwa. Brathangu alitibiwa. Kasidikana. Bado natuaji. Tulina tukamsika. Sasa hapo mimi nikakuwa tu sina mbele wala nyuma. Tu ni yeye alikuwa anategemea. Kwa saa hii niko hapa. Niko na mtoto wake mwenye aliacha. Ni nini kilimfanyikia? Alipigwa na watu kutoka kazi. Watu kwa nini? Wakora tu. Wakora. Haya walikuwa wanamnyang'anya. Sasa kuna kijana wake? Kuna kijana wake. Na mimi sina kazi. Tunategemea watu. Sawa, tutafika hapo kwa mahitaji. Hebu tueleze vile maisha yako yalivyobadilika tangu wakati ulipatana na huu mkasa. Maisha yangu ilibadilika sana. Cause nilikuwa nafanya kazi. Saa hii siwezi fanya kazi. Hakuna mahali naweza uliza kazi. So kitu ilinikwaza sana.
Juu kuna kazi zingine siwezi fanya. Hata kama natumianga simu najipea chakula najitosha. Manguo siwezi osha na siwezi pika. Sasa nani anakupikia, nani anakuoshea manguo? Na best yangu tunakaa naye hapa kwa plot. Inakaa 4th floor. Yeye ndiye anakujanga anatupikia na anioshea manguo. Anakuanga na siku ya kuosha manguo. Na kuoga unaoga namna gani? Kuoga naoga vizuri sana. Na shower. Oh. Sasa ni watu nyumbani wanasemaje pahali umetoka? Hii nyumbani, watu wa nyumbani walinitega tangu niumie. Hakuna mtu anataka kusikia story yangu. Tu uombe mtu usaidizi hawezi akakupea, lakini wanasema unajifanya. Serikali inasaidianga watu kama nyinyi. Na watu wa kina bwana ushaienda huko kwao? Hapana, mimi tangu niumie hata kuna mtu niongea. Na wakati mlikuwa mmeoana ulikuwa umeshaienda huko kwao? Sasa ulipoumia walisemaje? Hakuna kitu walisema tu kijana wao amekufa, hapo hakuna kesi. Sasa unaishi hivyo, na tukianza ulianzia vizuri ukasema haukuzaliwa hivyo. Mi kwenye nilikuwa napitia kwa ndoa nilifanya nitoke, na hao yote ndio wamefanya nikae hivi nikiwa sina mkono. Kozi yeye hakukubali kuacha, kanifuata kuja kunifanyia hivi. So alinikosea sana. Kozi hiyo kitu inaniumanga sana hadi wa leo. Sasa mimi nakaanga hivi najiangalia, sema hapana. Sasa hiyo umezaliwa tu msichana peke yenu kweli. Tu wengine wanakutusi, wanaongea vibaya. Kitu inaniuma. Pole sana. Sasa wewe ndio unashughulikia huyu kijana wa mtoto wako, wa brother yako. Ni mahitaji gani ambayo mko nayo kama familia? Sasa wewe na yeye. Sasa mahitaji yenye tuko nayo sana sana rent, inakuanga na shida. Na uzuri wa huyu caretaker ananielewanga. Hata nikimwambia ngojea, sasa mimi nakaanga hata miezi 2 bila kulipa nyumba, na anangojea. Sasa saa hii tumedaiwa miezi 2 sijalipa. Huyu mtoto anataka kuenda shule, hana uniform, hana chochote. So sijui nitafanya nini. Niliomba tu Mungu nikamwambia nifungulie njia. Hao tu wenye anafungulianga na kuja kunisaidia hawalete. Kusema tu kweli vile niliomba ndio nimeona mmekuja. Ndio ninipigia simu. Nimeomba jana yote. Hii nyumba rent ni pesa ngapi? Ni 4,000. Okay. Unasema ulianzisha biashara ya kuuza manguo. Sasa ni kazi gani ambayo unaweza, yani kibiashara ambayo unaweza kufanya ambayo hautategemea mtu ambaye atakufanyia kama huyo wa biashara ya nguo alikufanyia? Viatu. Nazauza viatu. Ama tu niliona tu hata kinyozi iko sawa, naweza ajiri mtu na huko hapo tu nachukua pesa. Okay. Hiyo ni mzuri. Haya, hebu ongelesha mtu ambaye ako kwa ndoa kama yenye wewe ulikuwa. Mtazamaji, mimi chenye naweza waambia, kama uko kwa ndoa, kama uko kwa relationship na unaona haifaulu, tafadhali jitoe mapema. Saa hii hata kuoleka si lazima, wanawake wametikalisha. Kozi hata ukitoka na uende kwenu utafuatwa hapo. So wewe toka na uende tu kwenye ajuu. Kwa wenye napitia changamoto, mnaona tu vile niko sikuzaliwa nikiwa hivi. So ogopa sana, siku hizi wanaume wamebadilika sana sana. Hebu tupigie picha ya vile hiyo ndoa yenu ilikuwa. Uliolewa miaka mingapi? Miaka 3. Hebu tupigie picha ya hiyo ndoa. Mimi kwa ndoa sitasema alikuwa na shida. Tulianza vizuri. Cause
kama singesikia sauti yake, singekubali kama ni yeye alinikata. Alikuwa mtu mzuri sana. Alikuja akabadilika tu once hadi mimi nikashindwa. Nikashindwa ni nini mbaya. Ni nini kilifanya abadilike? Nilifanya abadilike ni kuhusu ule mwanamke kupita tisa. Hiyo ndo kitu ilikuwa inamuuma. Na pia nyinyi sasa hampati mtoto. Pia si hatupati mtoto. Na wewe ulikuja na mtoto. Na mimi nilikuja na mtoto. Kwa hivyo kuangalia tu signs zote zinamaanisha shida ilikuwa yake. But yeye hakuwa anataka kuambiwa na hakuwa anataka tushughulike. Yeah. Sasa after mligundua mkiwa kwa ndoa miaka mingapi? 2 years. 2 years. So hiyo mwaka wa mwisho wa 3 alikuwa mtu wa aina gani? So hiyo mwaka 3 ndo alikuja akachange. Akakuwa mnyama. Kila saa anafuja kwa nyumba. Akipolesha kidogo hivi ukinitibu anakupiga mbele ya mtoto. Cause ilifika mahali hadi landlord katupea notice tuhame. Pia fuja kwa nyumba. Na mimi sikungoja huyo, sasa nikaenda nyumbani. Akanifuata. Wakati ulikuwa unaingia kwa ndoa, Purity, ulikuwa na matumaini ya kuwa ndoa itakuwa mzuri na maisha yako yatakuwa sawa. Unaona kama ulirudishwa nyuma? Sana. Cause mimi kama si hiyo kitu ya huyo mwanamke, nilikuwa nimeamua tu kukaa kwa ndoa. Kabisa. Tulikuwa tunakosana, ananikujia tunarudi. Bila makosa tu ya kawaida. But hiyo ilifika mahali ikakuwa sasa ni serious. Hapa nikaona tu hii ni kifo. Cause alikuwa ananipiga sana mbele ya mtoto analia. So mimi hiyo kitu iliniumiza sana. Cause hata saa hii si rahisi hata upate mwanaume mwenye atakuoa ukiwa hivi. Wengine wanaona umekuwa mzigo kwao. Hiyo kitu inanipea stress. Yeah. Na kama hamngefika hapa, maisha ingekuwa namna gani pako sasa hivi? Kama hamngefika kwa kukatwa mikono. Maisha tu ingekuwa at least, sitasema ingekuwa sawa. Ingekuwa at least. Cause sahii ningekuwa najua tu chenye nafanya. Na kama angenikata mikono, ningeshughulika hadi tupate mtoto. Cause hiyo ni shida kidogo sana. So lakini yeye alikosti haya. Mpaka hiyo kitu iliniaffect sana. Kwanza ya mtoto wangu iliniaffect sana hadi wale watanisumbua. Na ungetaka kuolewa? Ningetaka kuoleka but wakukuoa watatoka wapi? Wanaona ukiwa mzee kwao. Lakini bado unaamini kwamba ndoa inaweza faulu? Kwa hivyo kama kuna mtu pale akona nia na wewe? Gosa hata ningekuwa kwa ndoa, ningekuwa at least ningekuwa nimeplan kuzaa mtoto mwingine. Kwa hivyo niko na msaidizi. Okay. Kwa Purity, peana nambari yako ya simu kwa hii kamera ili mtazamaji aweze kukupigia, kukufikia, ujue mwelewane mtatembea hii safari namna gani. Okay, mtazamaji, napeana namba yangu. Mwenye ako na chochote atanisaidia, mwenye ako na advice atanipea, na kama uko na kazi unaweza nipea. Hiyo tu ya kuuza viatu ama manguo. Cause ni poa tu nikuwe tu na kitu ya kujishikilia. Cause sitakuwa nategemea watu kila siku. Utapata leo, kesho utakosa. Namba yangu ni 0748 22 20 53. Narudia tena 0748 22 20 53. Utaleta Purity Makau. Purity Makau. Thank you. Asante sana Purity. And tunakuombea kwamba mwaka kama vile umesema kwamba uliomba, alafu tukakupigia simu tukakwambia kwamba tungetaka kufanya mahojiano na wewe, baraka zikufuata huu mwaka unapoanza. Na huwezi jua pia mapenzi ya kufuate. Na pia mtoto. Manake haikuwa bishi yako kwa maisha itakuwa hivi. Umekaa hivi kwa miaka mingapi?
Sahi sasa huu ni mwaka wa 6. Unaanza mwaka wa 6. Ukuwe mwaka wa mabadiliko na mafanikio. Tunakuombea mema. Nami Asante sana kwa kutupea stori yako. Pia inahuzunisha, ina uchungu, lakini huwezi jua kesho. kweli. Asante sana. Tuko family, that's the heartbreaking story of one Purity Makau. It wasn't her wish, and as she started by saying, she wasn't born like this. It only happened because someone felt, I don't know, too much anger or jealous, or I don't know how to describe it, to a point of harming her. Unfortunately, that person is not there to pay for what she did, or for what he did. And I pray that we walk with purity. My name is Kingori Wangeshi. This has been Tuko Talks right here on Tuko.